usidanganywe na mambo ya mdomo. Tazama tabia ya mtu ndio utajua kama kazi atakuwezea ataweza kufanya. Sasa damu anakula damu tatu. Damu ya Itari ilikuwa isaidie na akuru kuisha. Damu za huko Marakwetu na Yogeo Marakwetu huko damu mbili kuisha. Sama bilioni. Akiulizwa anasema ni bilioni 10 tu. Sasa wanasema hata pesa ya corruption wataweka kwa budget. Ati ekonomisi wao polisi yake ya kwanza ni kuongezea kati katika kila budget pesa ya corruption. Ati diyo corruption isikuwe shinda, ipatiwe pesa. Sasa jameni ati polisi yao ya kuendesha serikali itaambatana na corruption na kuhakikisha corruption imekuwa mainstream into the national budget. Swali, hamkumsikia huyo mtu akisema hivyo? Huyo economist ya na ndio unasikia wakiongea mambo ya bottom up, the reverse bottom up. Ulisikia mtu huyu wao alichukua the other day akieleza bottom up ni nini? Akasema bottom up ni kuvunja kampuni zile kubwa kubwa kama safari kuhu, atuchukue pesa udistribute. Sasa hata wewe ukijiuliza hata kwa familia yako, do you destroy your best business so that you can start another small one? Na wale wameajiriwa huko, na wale wataajiriwa kesho, na masimu utapiga wapi? Unaona hiyo uenda wazidi. If you like these daily news updates, kindly like, subscribe, watch and share.